الحمد لله وحده، الحمد لله رب العالمين. كوزي وكمور ليو هاروما زنتانا تزاهي الدنيا روما بياني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم بشرياني تسومون جيما جوكا نهير ريفونغيري تيميزي إن شاء الله تعالى. تجابان لوين هم مفرد تنوه معكو هسبب لتعرف يا طول نلي جنب لو بلوز لهات لليو يهو أديس أبيبا جنب إيكاو لفن حازي بزيما ني Union africaine. Yo demanda jabanu lio. Hasmobi okai. Lione sokai. Yera iswahe Union africaine. Ufanyo hazi yaho raisi wahensi ya Komoro. Azali asumani banaher. Geta yar. Na ye haringe ahad. Yawana. Nezen kodo zilio haruma enti. Eze enti zahe Afrika. Azali Asuman. Haringe ahad. Yawana. Mwanrui kao kwa chuste ezi haki za kibinadamu. Yumi ya jazali Asumani ya renga ya sinye makaratas juzi ya roha. Na singari juwao buwa Komoro. Hasun tipia. Kese ndogo ibana wia hamba ya sinyi. Izundrabu mhalas. Unungata kafu ya tupanga. Dima na jaba nulewe inu. Njenu tambaze. Hasilawi ukaya. Son tipia ngari juwao. Hoji mdifuwa hatu. Kehazi aloni yo. Utowa roho haruma masiwa ya hatu. Gari juwa usonzi. Zemugwaluni izoma mesi watu. Ufunga wanrubure. Gari juwa uhasonzi. Zemugwaluni izoma mesi watu. Luzia unafasia. Mrati jitekelezi. Gaju juwa rangu nasome kuminike. Nidesi. Lazima ni jebanu. Jinsala zonkata kafu. Shema nazali Asumani. Ya subuti. Ya ringa ahadi. Ya sinye dokumen. Harumwejume ya madawla. Udabu kahajua. Kenti ya hatu. Tse Komoro. Inu tinche. Inu tinche. Komoro yetura kaki yona mbava kaki yetura mbiyo Komoro yura bunduki Komoro yura ufungwa nindi maa nazari ya sumani ya subutafanyiza nguwe hizo raisi mbajina kajisubuti. Shema na subuti ya sinye mkataba mandiyo. Ya renga ahadi harumu juma madaula. Haziru guzinu na zambabano. Dawa juwa wakensi hatu nuzichi. Habengele wini. Monsieur le gouverneur. Mwini baraka setu alihi. Habengele wini.
parti jua sambi ya rendwa kufuru ya hantiwa mru ya mbreda zema perizo ya mbrungu zoni avengele uyinu fon kome elerji avengele uyinu komite mayoti soti pia naritanganyihe hamono mzima resi hopareni rigabili azali asumani rioneze ndabu zaari kazi nwenda sinyari mwejume madola gojo respecti how can we respecti naritanganyihe sonzi pour la première fois rimgabili hezi nwenda hamba kangustehi demokrasi ngustehi nwenda ndogopia narimgabili rione naritanganyihe vanwa zima namsina na tanganyi hinyo tipia nyoro mparabanu mwenye baraka situali parti juwa front kome elarji komite maore henga parwanro ahi riwone usiku siku zima tu nusu wasihe shindo shaju nusu wasihe Caltex nusu wasihe lisesa wa miche nusu rizigari usiku zima mjemoni azalingu jo shanji hangu jo la wanza harami ya tawe. No, narimgabili kwezi. Chodolo haendaye sinye makarata siyemba mnyanya. Pour la première fois narimgabili. Ekakwe libahe yeye azali asumani. Yaronesi haji yarenga. Kaka unoja kana ujari uwa. Haula ndo mnyanya ya chungu kanti haina tasi ya juha ya chungu ambia mnyanya wa kumoro. Ndaju vwa udaza ni unekominike jaini. Mbaka unjaliko liyaso meyarende. Kade hali hiyo. Mchodabe ya wano dunia ni mnyanya ya kwezi ga mbrongozoni. Mnibara kasetuali. Parti juwa. Franco meelarji. Komite maore, konyo nzima, usiku nzima, resiho pareni, rimkabili. Esa yuwa za lingo jone heka kweli. Zila mnyanya, hau kweli ngu respect ya wakubadili. Anungu fikiri kabanu, mnutu anda hula sikarisi, no. Barungu rongozo wa bandani, shawada ningo shiao. Ngalau ajulu wako siha. No. Tiaki. Tukati wanenu sikuru chiche information le président de l'Union africaine edafanya jao fanya jao. Msas, narimwenese leo. Narimgabili leo. Renzi se votizan rabo zicho jonda bahanu. Zo votizan swalata. Hasa jihantiza, hasa harie se vota umru, lochele atuwa resulta. Brad Tawe. Votu ya sahari, voti chilo skui la basi. Abo dizu na kodjani mabie kale uimu. Gawara mba mbondi. Homkonti wa kimila nansi. Ikawa homkonti uofanyo mjini Marseille nga sina mezi mfukari jao nda sita. Siono bao vya wanaze, ngarutuwa mba wanazukofia. Nenoruma baba wa hali yon. Ikawa ngwa rema homkonti uo, homuhuzo zi bie, haughali bie za 3000 euro na 4000 euro. Sisi wa Komoro kufanyia ezitendo hizo. Mimi ngamsutene jabo koti kamingoni mwandu atendea le chama landi si wa rangu boulevard national wakati rabwe ouverture ama ngamji hundu hunu masiwani sha tikamingoni mu wandu akahu wendelee na zembio za ho uonesa wananyasi waliona zebie ze agence za hao walifanyiliao hamasi si wana watiti wajihundao Marseille wajihundao imabavu yon tipia warendao kasisima julunge gamunganyo na mino wazee ni mashababi waume washe wajihundao Marseille homziyo katu ukaya omahaunu ritiende Komor gami na minao shanga mrudu ni mwabie ni njima notable mlo arme komisyo na mjibu wanruikao banvi ya wanru walolio kwa nyinyi banyu nyinyi notabiliteze hatu mjoko zirenga batike notablu ujoparo aliyo hende aruma mashuli eka hende ya wanda na mumregeze hatua
yurdi mlalu we affaire ya 4000 euro ila mananga bo wandu bokogwa johenda gojo huja wafanyeze kumba waje walibe na mrenge hatu ya huwa na nyasi ma grand notable walio Lyon hukaya emrulo Marseille notable katina ruhusa participe haruma ndola ilio Lyon hukaya le kungu manyo la huwandu walolio bambia wandu wakansi waka humi nyo mkonsi ula ila misio yo sawa ne wakati raka huwana ne eaferi ya emeni ya boyadangu msile hitima bo wakomori na mwesheleza za hundu wakati wa emeni ya wakata wasoma hitima bambia manarisome bambia mbartisome manasi wandu wanaifu zenugo zinu na zidungwa haukaya gizo na fanyida Sidu wanu rudungu hulizwa bia za 4000 euro na 3000 euro. Yode live ya hangu na kaanza mimi niyo. Niseba anu kaya gamji unganyo. Vazima anu wanu walio Marseille. Wazazi, mashababi, waume washe. Homdai, waheze tarahanfuri fanyi wao. Waheze bie, nuwananyaswalo naze ashansi. Zahao, ikawo nguwa jirendao kawowo. Nuwa kuhanza mapesa. Shanari kenkonyo nzima, rende hinye. Banga zjohula wanandro homuzi mtukufu wa Ramadhani huu shawa ndo alo lio na mwarenge hatu wa vanyuka emrulo Marseille kati na droit ya wenda mashuhulini lio de notable hukao yode ila mipango ya fanya wakati wa hemenia ha rabanga rizi yao pati soma jau waruha wanro wende wa fenti wadonda webo wa wanabie garambula nao Tropic FM garisaidi yao Tenati kamingoni mwandu wakawandiso mshinzi huo. Gamzabobanu. Njilio la handa nilifanya, nilifanya. Boulevard National Haruma Esali alitaufiki. Ingoni ma Rue Loubon. O 3e arrondissement. Ti participe Haruma Mungilo de la handa. Ndizo. Zendongo gazendele yao. Sha, mtireje ingoni. Ye 4000 euro. Ila mwabanga bjoko sanksione wandu. Namuitowe. Na mrege zila mezuri mahamba uka yabo uko ujofiwa. Liba vula hae, mumjiwa hae kwa wana mashuhuli. Karna ujua, umhimilia, mana umri ya dharau, mana umri ya minya, emila, umri uko aningu sijini. Nrulo na wana watana onzende komori. Ha? Ugujokonda 20,000 euro ya libebia udu ya roena bayono. Kamranti, rawafikiana, rabadunga zeno gozino. Abungu wandu walo liyo. Wandu alo Lyon, bambi ya uho wandu alo Lyon, bambi manawala sidema Lyon pia. Warema o mkonti ula. Vanyu nyinyi na mjue bo alo Lyon Marseille. Tosa na salamu. Batike mru, ujonda mashuhulini. Lyon. Batike mru, ujonda mashuhulini. Lyon. Harume chanibu ya uho wandu kiongwa nzuwa minye o mkonti ula. Oma haunu na mzie. Be mashuhuli nga jofanywa nwalo banu na mbehe mapesa. Be mashuhuli nga jofanywa nwalo banu na mzie. Banga jofinda kun faya kun. Nga jofinda imba na inu. Mnyezi mgungu joriba taufiki. Ishao. Sika ujabo ntijubanu. Sitindibie ya ale simple. Ya 750 euro. Wemsiba. Mananja jofinda ntindibie ya 1400 hao 1400. Kelk 1800 euro na mi nga yobie e wan zondra bonu mama gui les agences zilo imo sonde ma gui bongo arnar nike wa fanyo arnakage e kam de cité e kam de cité ba komorga mgungu jorin ka tawfik zo arnakage in ruvu ze bie wo honda wazirenge Kenya wende wazirenge Haruma Ethiopian Airline pour 600 euro ou 700 euro waje wa fanye triple oui Cha sisi wa Komori si wanaifu bambi ya hao wanaifu bambi ya wanru wanaifu hakaa wodonda wevirilia mnabavuni kutujo na mre alona agensi abo ya jare kunguma yola manotablu hao wanru na sikebie inu ha gojono heji ha yode zari hundo wakati ile meni ya hawa mtidi waze wodu wa suya na kanza ni unganye bano mana ijorisa tumulehe manani kamru wa madami mjahima na saidia umwendo wa huwa Komori walio Marseille hawana nezebie cher hawana no fujari rifanyi wao no ananyasi neze agence rawarabu rawakomori ngwafanyao arnakaji
ngamtoso tena ngamtoso sirudi tika mingoni mwanu wa salueo ze fikra sirudi tendea le kongomanyo latende le bunjilo na handani.